And I said there are many stalled projects. And I want to tell you, Azimio is another stalled project. Tunaelewana? Tunataka tuchunge maslahi ya mwananchi. Tunataka tubadilisha uchumi. Tunataka yule mama, baba na kijana pale ainuliwe. Na ndio kwa sababu tumeungana, kwa sababu sera zetu zimeshikamana. Sio kutafuta kiti. Kwanza tukomboe taifa. Kwanza tukomboe nini? Taifa. Tukomboe nini? Taifa. Sasa mimi nataka niambie rafiki yangu Bwana Mheshimiwa President Uhuru, kwa sababu nimeona kwa magazeti alipokutana na wale ndugu zangu kutoka Western, alisema kwamba I am disappointed with Mheshimiwa Musalia Mudavadi. You have a right to be disappointed. But Mr. President, Kenyans are even more disappointed. Kenyans are hungry. Kenyans have a huge debt burden. Kenyans are overtaxed. Kenyans are jobless. Kenyans are hustling. Kenyans are disappointed. Tusidanganyane. Nirudie. Kenyans are tired. Tusidanganyane. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Sasa nawaomba tu muhakikishe mujiandikishe kuchukua kura, kwa sababu tunataka wale wana utaalamu wa kuiba kura mumwage kura kwa ballot boxes kila pahali paka utaalamu wao wa kuiba kura upote. Tunaelewana kabisa? Tuko kitu kimoja? Tuko pamoja? Hey, Mheshimiwa Ruto, wewe ulilisha hawa watu kitu gani? Asanteni sana, kwa sababu tunaelekea kule Nakuru. Tutatembea. Tunataka earthquake ifike Nakuru. Alafu Friday earthquake ifike Bungoma. Alafu Saturday earthquake iende Mlima Kenya. Tushikane na ndugu zetu hawa wakina Chungwa, wakina Gashagwa, wote tutetemeshe. Kenya ifanye ni tetemeka. Women rep. Tuko na huyu mrembo.